Hakika, itakuzidishia uchungu wako katika kuzaa kwako. Kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hawa. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo, ukala kwenye mti liokataza usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Michongoma na miiba itakuzalia, na kwa jasho lako utakula mkate mpaka utakaporudi ardhini ambako ulitwaliwa. Wewe umavumbi na mavumbini utarudi. Tafadhali, kula. Hawa, hili ni tunda gani lilooza? Chukua, chukua ule mwenyewe. Hawa, samahani, kusudia hivyo. Ni jambo gani lilotokea? Hatujawahi kuumizana. Nimefanya nini? Nina mbegu kidogo. Lini unataka kuzipanda? Nitazipanda kesho, baada ya kumaliza kujenga makao. Nimechoka.
Miguu inaniuma na mgongo. Unaniuma? Mara nyingine tena. Nirudie tena. Kimenigonga. Hii ni jambo gani? Kama wanyama, ninaona njaa. Siwezi kuleta matunda leo. Siwezi kukusanya nafaka za nchi. Nimechoka. Nimechoka sana. Vema. Nitaenda kukusanya. Wewe baki hapa. E Mungu. Mfungulie mlango. Adamu mume wangu. Tafadhali e Mungu. Kama nisingekuwa mimi, yasingetokea haya. Watazame wala nguvu. Hawa, tumeshinda. Ninadhani sasa ninaanza kuelewa hali hii. Unakusudia nini? Unakumbuka Mungu alivyomwambia nyoka tulipotoka bustanini, kuwa uzao wetu utakiponda kichwa chake. Tumeshinda, tazama namna walivyo wazuri na jinsi walivyo na nguvu. Labda watoto wetu tutarudisha tena bustanini. Ewe Adamu, unafikiri hili linawezekana? Ndio. Hakika Mungu atakuja, hata tusahau. Hawa ni wasafi, hawajatenda dhambi. Nafurahi sana, Adamu. Hakika Mungu, hata tusahau, atakuja. Ndio. Ndio. Hatu tusahau. Baba! Baba! Abeli achezea tunda! Abeli! Toka kwenye huo mti! Abeli, tunda bado halijaiva. Bado ni bichi. Litakapoiva tunaweza kulichuma na ladha yake itakuwa tamu. Kaini, mchunge mdogo wako na usimruhusu alichume tunda. Sawa baba. Tunda lisiloiva halifai, lisingependwa na mtu yoyote kama tungelichuma. Baba, baba, ameacha matunda. Kaini, nilikuambia umwangalie. Nilimwangalia. Na kumzuia kulichuma. Nilimtizama.
tunda halijaiva bado. Kaini, bado ni bichi, umeharibu tunda Abeli. Angalia mwanangu. Lilikuwa halijaiva. Huwezi kulila. Kwa nini ulifanya hivyo?